Kwa bunduki kijana Uhuru Kenyatta mtetezi, niko na jambo matatu ambayo nataka kuzungumzia. Namba 1, nataka kuzungumzia mtu ambaye anajua anaitwa Abdi ama Aden Nur. Aden Nur kazi ambayo anafanya ni profile and editing katika KRA. Hiyo ndio kazi ambayo jamaa anafanya kule ndani, na hii mambo anafanya mambo profile and targeting ambayo anafanya kwa KRA. Hii ni kazi ambayo kila mkenya anazafanya. Hatuwezi kuwa ya kwamba William Ruto anatukamua na Abdi Nur anabeba. Hatuwezi kuwa kila kuchao waziri wa fedha John Mbadi anaweka pesa kwa pads na pampas, na Aden Nur yeye kazi yake ni kubeba. Na hii ni swali rahisi tu, kama huyu commissioner ya KRA Madam Lilian si afagie ofisi yake, kwa sababu hao ndio watu ambao wamekalia KRA. Ni uchungu. Juzi tarehe 4 KRA wenyewe waliweka notice ya kwamba kama wewe ni Mkenya unafanya kazi nje, na kama January utakuwa ukifika JKIA ama kule Mbazani unaanda simu yako unaopea email number, ili ukiweka sim card yoyote wanamonitor kwamba pesa ngapi umetengeneza. Na kwa hiyo supermarket uendaje ukianda maji yako? Bwana tulia, utoa pombe kabisa. Toa pombe ni wewe usiku. Mnjirao sana. Pombe ni wewe usiku. Menyamaza. So lazima tuambie kwamba kama wewe ni mfanyakazi ama uwe kumajiriwa nje, KRA anakuambia ukifika katika kwenye angatua ya ndege una hand over sim, alafu wanatuona unampea hao email number ili wa confirm sim card yoyote ambayo utaweka ndani, ile mawasiliano yote ambayo utafanya ndani, kama una withdraw pesa yako through bank wanajua ni pesa ngapi uko nayo ili wakunyonye. Hatutakaa hivyo. Tuende maandamano. Hii hatutakubali. Nataka kuambia mheshimiwa William Ruto, wewe sio rais wa kwanza kukua hii Kenya. Tumekuwa na marais wa 4 nyuma yako, na wote wako wanatunyonya vile mnatunyonya. Hatuwezi kuja kwa jambasi moja ambaye ni Aden Nur anakula mali zetu, na mdosi wake ambaye ni commissioner Lilian amekaa pale kuprotect, na Mohamed Abdi wanaprotect Aden Nur kwa sababu mambo ya jinga ya kuiba pesa yetu. Hatuwezi kuwa kwamba serikali hii inatuwekea gharama ya kulipo shuru, lakini wachache ndio wanafaidika. Hii ndio maswali tunauliza. Hii pesa yote Ruto anasanya kwa Mkenya, huwa inaenda wapi? Kumbe inaenda kwa mfuko ya wanaume. Mtu kama Aden Nur, mtu mmoja anaprotekiwa na Lucy Nganga na Mohamed Ade na Mohamed. Hao ndio wanaprotect huyu jamaa. So tunaambia commissioner ya KRA Madam Lilian, kama huwezi fagia ofisi ya KRA, kwa Monday tutauliza boss wako ambaye ni William Ruto. Ndio alichaguliwa, sio wewe. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa appointed. Tunauliza Rais William Ruto. Kwa sababu hawa watu wote nani mtu aliyewaleta ni Rais William Ruto. Hawajajileta peke yao. So tunaambia mdosi wao ambaye ni Ruto, hatutakubali mheshimiwa rais watu uliopea kazi kukuja kukula wa Kenya. Haya ni mambo ambayo tumejua. Na mara mingi huwa mtaka kuongelea kwa sababu ni marafiki zenu. Wanaibia on behalf ya wadosi wao. So tunataka kuambia mheshimiwa Rais William Ruto, ambia huyu jamaa wako ambaye anaprotektiwa na Madam Lilian kwa ofisi na Madam Lucy na Mohamed, kwa sababu mambo ya ufisadi yanafanyika ndani ya KRA, we cannot allow. Hiyo tunakubali. Hiyo tunakubali. Hizi ni vitu lazima ikomeshwe. Hatuwezi nyonywa na watu wachache ndio watajirika. Watu wakamwaje mchawi wanalima, wanalia. Sisi kule Sugar Belt tunalia. Wale ambao wako ofisi industry wanalia. Wale ambao wako katika kwenye mambo ya kuna mwenye ameleta hapa mada ya tax. Wananchi, mimi wacha niwaambie ukweli. Hii maneno ya tax ambayo inakuja, hata nyi wenyewe mlijionea Mbadi akiwa Citizen TV. Na hao watu wamesema wametarget mkate, maziwa, always na hizi vitu zote zenye sisi tulienda kuandamana. Wananchi wacha niwaambie. Hao watu sio marafiki zetu. Hawa. UDA na ODM sio marafiki zetu. Wale watu ni matapeli. Na mimi wacha niwaambie ukweli. Hii serikali ya Rais William Samoei Ruto ikiongozwa na ODM. Inaongozwa na ODM. Inaongozwa na ODM. Sababu kuna wale ambao strikers ambao walipeanwa kule. Wanajua kazi mzuri sana. Sasa mimi nataka kuambia wananchi,
mukai chonjo. Angalia huko. Serikali ya UDA na ODM. Hii serikali itahakikisha kwa ya kwamba mtoto wako hata haifika university. Wanakuja kuweka strategy. Ati sasa wewe kama ni maskini uendelee kuishi kwa kijiji au wakienjoy Karen. Ati wakitaka kampeni kifika 2027 unajua wako na strategy gani? Ati sasa wamengoje kifika 2026. Ati chama cha ODM na UDA eti waanze kuteremusha bei ya vitu. Chebukati ni aliribu mambo. Ati ndio waanze kutununua sisi. Mimi nataka kuambia wale watu wa ODM na wale watu wa UDA, wale wote ni matapeli. Na mimi nataka kuwapea warning. Hakuna hustler hata mmoja atafuata ama jamaa. Na mimi ninajua chama cha ODM cha tu magunzi na ile ya UDA pia imejaa magunzi. Hawananga maendeleo. Mimi kitu nataka kuambia wananchi lazima tushikane mkono. Hii maneno kukuja kutuambia sijui wa Kikuyu, Mkikuyu hajai kosea mtu. In fact, mimi nataka kuambia wa Kikuyu. Sisi wale wa Kikuyu na Waluya ni jamii moja. Tulisikia nyinyi mko nao boundary. Wa Kikuyu na Waluya ni jamii moja. Kwanza nyinyi walikwanza kwanza Watangula. Sisi Watangula mko nao boundary. Mko nao boundary. Ni malize. Sisi Waluya na wa Kikuyu ni kitu moja. Na sisi hakuna siku utaona sisi tunaweka maandamano ama tunaenda kupigana na mtu. Sisi tunapenda amani. Si ukweli wale hivi. Sasa mimi nataka kuambia 2027 inakuja. Na tuko na mtoto wetu kule Tranzoia anaitwa George na atembea. Tunataka kuleta Matiang'i ambaye wote ni watoto wetu ni damu moja. Alafu tuwaeka hapo kama bantu. Na mimi nataka kuambia mandugu zetu. Wale mashemeji zetu. Wale mashemeji yetu namaliza. Wale mashemeji yetu kutoka Nyanza. Sisi tumetembea na nyinyi ya kutosha. Mkuje msupporti George na atembea, tutembee pamoja tuende mbele. Na kama mtaki tembeeni na ndugu yenu ule William Ruto awaangushe kwa mto muende salama. Sisi tuko hapo tunaelekea kama safari kwa sababu asante. Asante. Ndanga tumtemeni bila yako mara dai. Ndio kwa mko ndokala. Ndio sikia tena mbaya. Mama mkele, sisi ndaje kwa hiyo. Hii ni ndio mko kutangamo. Hai mkele, mko na kazi. Mko na kazi. Akama ndio. Kama wewe, nenda kongeze wewe. Kila mtu apa. Nenda kongeze wewe. Ile kamera. Mko na kongeze wewe. Yana imani. Kama kama wewe, wewe wewe hao hao watu kere. Hapo. Oh, kama mama mzima kazi. Tamaa kwa nyumbani ni sasa. Kila babu, wakanya wate kwa natata tasa. Na hata siyo, akule mazinaenda. Akule kini nafanya. Wate, mbani. Akua pamoja na hile siwa, mbani. Mama na Raina Odinga. Raina, mama na hata Kikuyu. Hawa Kikuyu, wate mkutanao. Ni hati wa hapu. Hawa mkutanao, hati wa mantikenya hawa. Wanafanya nini? Kujua. Nata kujua, hata tisaye, tisaye. Wakanya wate tujua, ili wapanga. Kama mkutana wa Tanzania wa Kenya wate, hama ni hama ndi Kenya. Pekao, yonza ya mwate angu, yonza ya mwate angu, kwa asante mafrika, kwa nipatia na fazi. Sao, moshi. Sao, moshi.